mtu akikuja ajipime tikiri apate kura 200, nani atafikiria yeye huko mbele? So usijaribu hiyo. But if you think you can manage, mimi niko. Nilienda by election in 2007, 2008, na tukanyoroshana na wanaume. So if there is a by election in the Murwadigiri, bring it. Let it. Ya mwisho, mimi niliongea maneno ambaye nilipelekwa kutini. Nasitaki kuongea hiyo maneno kwa sababu mimi ni mwakili, naelewa kisheria. But kuna maneno sijaongea na lazima nitaje hapa. Mimi niliguza rais wa Jamhuri ya Kenya, kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na ningependa niambie Kenya nzima kwamba Rais Uhuru Kenyatta is the president of the Republic of Kenya. He's not a Kikuyu. He's not a Luo. He's not a Kalenjin. He is the president of the Republic of Kenya. William Ruto is the deputy president of the Republic of Kenya. He's not a Kalenjin. He's not a Kipsis. Raila Amolo Odinga. Na unakumbuka mheshimiwa, I've supported you for 15 years. I almost even lost my seat in Murwadigiri for supporting you. I never supported you because you are a Luo. I don't even know that you are a Luo. I know you are the former Prime Minister of the Republic of Kenya. You are a Democrat. You are a person who has stood with the people of this country for democracy. So juzi nikiongea about rais, sijaguza tribe, sijaguza kabila ya mtu. Na nataka julikane wazi, when I touch on the President of the Republic of Kenya, I touch him as the President of the Republic of Kenya. Na mimi nilichagua yeye kwa kura ya pili, repeat election, yenye rafiki yangu alikataa ku contest. Mimi nikasema wacha nipe yeye. And you remember I told you that. But 2017 nilikuchagua. Haukushinda, but nilikuchagua. Singeuliza Uhuru Kenya angefanya 2013 because I never elected him. But here a repeat election ya 26th I elected him. Na ni kura yangu nauliza yeye, wewe president, umekosea hapa, umekosea huko, umekosea pale. We have that right to ask the president of the Republic of Kenya what is wrong. But yes, of course. Yes, of course. Yes, of course. Kigamwale kyae magoza kitukibirie ngevo. Ombi yangu tu ni wakati tunapeleka mbele Kenya, wakati tumeshikana na handshake, wakati tunatengeneza hii katiba inaitwa BBI, we must ensure that BBI brings the country together. Yes. Hatuwezi sema BBI kwa mkono ya kushoto wala tunapigana na wengine kwa mkono wa kulia. Kama ni BBI, Raila Amolo Odinga, Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto, mkuwe pamoja. Kama ni handshake. Gideon Moi? Yes. Kama Gideon nako hapo, basi. Manyo mwuzwe herata gile mwenye ondito onete. Nikimalizia, let us put this country together. The President of the Republic of Kenya must lead the way in putting this country together. He must not be seen to be dividing the country on party lines, on political lines, on tribal lines. Wa Kenya sahi wamechanuka. Wa Kalenjin, wa Kikuyu, wa Jaluo, wa Somali, wa Masai, tukue kitu kimoja, tushikane, tupeleke Kenya yetu mbele.